Wafula. Mtazamaji, ni afueni kwa gavana wa kaunti ya Meru baada ya bunge la kaunti ya Meru kupigiwa breki katika azma ya kujadili hoja ya kumngatua afisini Mwangaza katika uamuzi uliotolewa na mahakama kuu ya Meru. Amri hiyo ilitolewa na Jaji Linus Kasan, kama anavyotuarifu ripota wetu wa Meru John Java Kiania. Mahakama kuu ya Meru imeagiza kuwa ombi la kuondolewa mashtaka dhidi ya gavana Kawira Mwangaza lipelekwe kwenye baraza la wazee la Njuri Ncheke. Jaji Linus Kasan aliamuru kwamba mahakama hiyo ambayo ilipaswa kutoa uamuzi leo Jumatatu kuhusu hoja ile ya kuondolewa ofisini kwa gavana Mwangaza itafanya hivyo Agosti 20 mwaka huu. Hii ni kutoa nafasi kwa utatuzi mbadala wa mizozo, kama Rais William Ruto alivyowaomba wajumbe wa bunge la kaunti ya Meru na gavana kufanya hivyo. Aidha, mahakama iliagiza wawakilishi wa DAO na gavana huyo kufika mbele ya wazee wa Njuri Ncheke pamoja na mawakili wao kabla ya Jumatatu Julai 31 mwaka huu. I think for my 20 years I've been in the judiciary, this is the most difficult case I've ever handled. And it's coming at a time when I was just appointed as a judge. But nevertheless, I really have to move on. I have to make a decision. Mwangaza alifika kotini Jumatatu akitaka kupata maagizo ya kuwazuia wawakilishi wa DAO kuendelea na hoja ile ya kuondolewa mamlakani pamoja na mashtaka dhidi yake, akidai kuwa hoja hiyo ilitokana na chuki za kisiasa kutoka kwa wapinzani wake. Gavana huyo alidai kuwa maadui zake waligushi saini za wawakilishi wa DAO ambao walionekana kuunga mkono hoja kutimuliwa kwake. Kupitia wakili wake Elias Mutuma, aliambia mahakama kuwa baadhi ya kesi ambazo zilikusudiwa kuwa na ushahidi bado ziko mahakamani. Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu wa chama cha UDA walitaka wanasiasa wa eneo la Meru kumaliza mizozo ya kisiasa na kutafuta suluhu la kudumu, huku jukumu hilo likitwikwa baraza la wazee wa Njuri Ncheke. Kadhalika, Njuri Ncheke wameagizwa kuwasilisha uamuzi wao au ukosefu wake katika mzozo huo kabla ya wiki tatu kuanzia leo. Hoja hiyo ya kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza iliwasilishwa na naibu kiongozi wa chama cha Wengi Zipora Kinya kwa misingi ya ukiukaji mkubwa wa katiba, sheria mbalimbali za kitaifa na kaunti, na matumizi mabaya ya ofisi. John Java Kiania, TV47, kaunti ya Meru.